Hali gani mtazamaji wa vipindi vyetu hapa katika chaneli yetu? Mbele yako kuna maji ambayo yamechanganywa dawa ya aina mbili pamoja na vitamins. Kwa hiyo kuna dawa ya minyoo Ascaris na kuna CTC ambayo ni sawa tu na OTC. Kwa hiyo kwenye haya maji ndo nataka ndege waje kunywa. Lakini pia kuna maji mengine ambayo ni tofauti na nani? Tofauti na yale pale, haya ni masafi, lakini nitayafunika kwa kusudi wanyama wakija wayatumie haya kwanza, theni ndo wataenda kwenye maji mengine nitawapatia. Kwa hiyo ngoja tukawafungulie. Kwa hiyo nimewafungulia hapo. Kama unavyoona kuna wengine wanaenda kwenye chakula, wengine wanakunywa maji, na ni kwa muda mchache tu hayo maji yatakuwa yameisha. Ni muhimu kuwapa dawa mbalimbali wanyama wako, hususan hizi za minyoo, kila baada ya kipindi fulani. Baada ya miezi mitatu unawapa, inakuwa sio mbaya. Na pale bata wanatumia maji yale, lakini pia kuku nao, kama unamuona mmoja pale anakunywa yale maji, ni safi kabisa. Wakishamaliza yale maji nitawapatia maji mengine ambayo hayana dawa, na hakikisha haya maji yameisha kwanza, na yataisha sio muda, kwa sababu ni usiku mzima hawajatumia maji, kwa wanakuwa wana kiu kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kufuatilia maendeleo ya wanyama hawa, basi hakikisha na subscribe katika channel yetu.